Chatare atuwekiri yanga furda maruche masangweni wa bugde nikondiki mewoli nani kwa sana uko fiti eh wone jimda sindio wapi wapi specifically naishi mimi nimekuanga huko elivia jana ndo mnofa nana hivi eh ure mbote mazi hiyo kuna kuna notification huko hivi naishi hapa mimi alini Maluku tu ndo nimechukua mimi. Tumesema unataka maluku ama? Cheki vijana drip sasa. Cheki cheki ya. Situjeje. Tunaenda wapi na wewe? Mangalio sura. Sura. Cheki madam, acha niende sura. Mazema, mbona nimeacha sura?